easy way, easy way, bend it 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 easy way, easy way. What? Embaramamba, the best gospel artist people have nowadays from Nairobi, Kenya. Leo niko Nopeu, eh? Wacha niite mzimu wa kwanza kwa salimia. Mzimu karibu. Eh? Yaje. Wewe salimia wananchi. Tuko ndani ya chama ya Nopeu na huyo kijana changa Mbaramba. Mbaramba. Inaitwa National Ordinary People Empowerment Union. National Ordinary People Empowerment Union. Sasa hii mzimu wa. Hii chama inasaidia nini? Hii ni ya kusaidia vijana kama wewe. Ya. Leo tumeamua kukuita hapa ndio kama kijana tukusanitize. Ukitaka kuchua mwesimi wako serious, angalia. Ukitaka uingie Nopeu, bend it this way, this way. Ukitaka usaidiwe kijana, bend it this way, this way, bend it this way, this way, bend it this way, this way. Welcome. Embalawisho. Bend it this way, this way, bend it this way.